Kwingineko, uhaba wa pesa kwenye shule za umma umeendelea kuibua wasiwasi miongoni mwa walimu wakuu wa shule za upili wanaokutana mjini Mombasa. Mdahalo wa umri wa kufanya mapenzi kwa wanafunzi pia umeibua tumbo joto miongoni mwa wadau wa elimu. Kongamano la walimu wakuu limeingia siku ya pili Jumanne, huku kisunzi cha mgao wa fedha wa shule kikiwa dhahiri. Walimu wakuu wanashikilia msimamo kuwa chanzo cha haya yote ni ripoti ya Kilemi Mwiria ya mwaka 2014 ambayo sasa ni lazima ifanyiwe mabadiliko. 2014 Kilemi Mwiria report is now moribund. It needs to be reviewed. Kando na hilo, mfumo wa usajili wa wanafunzi NEMIS umechangia hili. Endapo mwanafunzi hajaweza kusajiliwa, hawezi kupata fedha kutoka kwa serikali. That because of this, so many students were left out in the funding. I've listened to you and I would like to encourage everybody from the president. Let us listen to these people. The deputy president, let us listen to these people. Professor Makoa, let us listen to these people. Politician, let us listen to these people. And we are going to heal our nation with respect to the sector of education. Wanapendekeza mfumo wa utoaji vitabu kutumika kama suluhu ya kudumu, swala ambalo waziri George Magoha alionekana kukubaliana nalo. Let the data that was used to supply books be used to fund schools. If we have given used data for textbooks, then that same data should be used for funding. It's as simple as that. As we clean, going forward, let us be fair to everybody. Otherwise, uhaba wa fedha umechangiwa na serikali kupandisha ada ya matumizi muhimu kama vile maji na umeme. We shall bring this issue of tariffs. I know we already give special tariffs to our industry, and most of our electricity sometimes we use it at night, and I think the cost of electricity sometimes is cheaper at night, but we shall engage ourselves. Aidha, wametangaza kuwa wanaunga mkono utekelezaji wa mtaala mpya, ila ni mjadala wa umri wa mapenzi kwa wanafunzi ambao umezua tumbo joto miongoni mwa wadau. Kando na hayo, serikali pia imeweza kutenga fedha zaidi katika makadirio ya bajeti ya mwaka 2019-2020 ili kuweza kutatua swala la uhaba wa walimu nchini. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.